tuzungumzie pipi kichaa. Pipi kichaa ambao kuna watu wengine wana si kuna ambao wasijua, lakini watu wengi wanafahamu pipi kichaa wale ambao wameishi kwa muda kidogo na au wameishi pembezoni mwa hapa mjini. Sasa kuna watu wengine ambao wako mjini hapa hata kisambo hawakijui, na kuna watu wengine hata tembele hawajui. Kuna mtu mmoja alichekesha aliambia kwamba unazungumzia tembele inatokana na mti gani? Yaani kuna mtu ajui hata tembele inatokana na kitu gani? Na hapa ninapoongea inawezekana kuna wengine hawajui tembele inatokana na mmea upi. Labda tukwambie kwamba pilipili kichaa ni moja ya pilipili ambazo ina sifa kubwa ya ukali. Ziko ndogo ndogo. Na mara nyingi tulikuwa zamani tulikuwa tunatoka kwamba nyoka akiingia ndani ya nyumba tunachukua ile pilipili tunachoma jikoni. Ule nyoka lazima atoke. Hiyo ndio sifa yake ya kwanza. Lakini sifa pili, pilipili kichaa inasaidia pia kutibu mafua. Yaani kama una mafua yamebana ile paka sauti inakauka, piga ile pilipili kichaa mwanangu, yaani asubuhi mzima. Hiyo ni sifa ya pili. Lakini pilipili kichaa inasaidia sana watu wenye magonjwa ya asthma. Tunazungumzia pia wale magonjwa ya pumu, lakini unafanyaje kwenye upande wa majani yake? Lakini kichaa pia inasaidia kuondoa mikosi, kuondoa vifungo, hata wale ambao wana changamoto ya maisha, yaani wana changamoto ya maisha, na inasaidia hata kwa watu ambao wanasumbuliwa sana na kesi nyingi nyingi. Unajua kuna mtu mwingine anaishi kesi hazimwishi, kama unavyo na madeni. Kuna watu wanaishi hapa anadaiwa kila kona, yani anadaiwa huyo, yani mpaka unajihisi wewe mwenyewe mwili mzima umejaa madeni. Sasa kuna wengine huwa wanazingirwa na kesi, yani unakuwa na kesi kila kukicha. Sasa pilipili kichaa majani yake, mizizi yake, pamoja na ule mti wake inasaidia kwenda kuzuia kuongezeka kwa kesi na kuondoa kesi zilizopo. Yaani kuondoa kesi zilizopo manake vipi? Kuna watu wataachana na wewe kukushtaki. Kuna watu watapuuza kuto kufuatilia vile ambavyo unavyovifanya. Sasa unafanyaje? Kuna namna ambavyo unaweza kufanya. Sasa pilipili kichaa ni sehemu ya vizimba vya kutumia ili kuweza kuondoa misongamano ambayo wewe inakusumbua. Tukija kwenye upande wa madeni, tukija kwenye upande wa hizi kesi, lakini pia kuzungumziwa vibaya. Kuna namna ambavyo tukiandaa pilipili kichaa tunachukua na mizizi ya mbaazi tunatengeneza, tunaondoa minong'ono ama kusemwa vibaya. Kuna watu wengine wanadhamiria kufanya kitu, akizungumza tu hicho kitu hawezi kukifanya tena. Asa cha ajabu kitu inakuwa ni nini? Unajua unapoongea mambo yako ambayo unataka kuyafanya, sio kila mtu anafurahiwa. Sasa ile chuki tu inaweza ikaharibu mipango yako ambayo unategemea kuifanya. Sasa kuna chuki zingine zinaweza zikajibu, unaweza ukazineutralize kutokana na mmea huu. Yaani maana yake kwamba kama unavyoona vile kuna pete ziko za aina nyingi, kuna baadhi ya pete wanaita hakiki Suleiman, ambaye hii ukivaa jambo lako kilipangia lazima likamilike. Sasa hii nimeigiza tu, ni sehemu ya mazungumzo, lakini tunazungumzia hii pilipili kichaa, tunazungumzia pamoja na tukichanganya na huu mzizi wa mbaazi. Sasa unaandaa vipi? Unaandaaje? Hii sasa inabidi ufanye juhudi tuweze kuonana, ama nipigie tuweze kuongea vizuri, tujue tunakusaidieje. Unaweza ukanipigia kwa namba yangu ya mkononi, unaanza na alama kujumlisha 255 745 900 600. Nikuhakikishie kwamba mimi ndio mtaalamu wa tiba mimea, si mwingine, ni mtaalamu ndaye. Nikutakia siku njema, lakini pia nakushukuru kwa kuangalia mwanzo mpaka mwisho. Bye bye.